Freedom, Nakuru freedom. Freedom. Kwa majina naitwa Michael Kadhanwa na wakilisha eneo la Eburu Baruk. Na leo hii tumekuja hapa kusema ya kwamba imefika ni wakati Nakuru ipate freedom yao. Na hii freedom ambayo tunaongelea ni kwamba bunge hili limejengwa kwa pesa za wananchi. Na tumechaguliwa na wananchi ili tukuje hapa tuongelee maneno ya wananchi hadharani mchana mahali ambapo pamejengwa na pesa za wananchi. Hawa ambao wanafanya mikutano usiku kwa mahoteli mahali ambapo hapajaidhinishwa, alafu wanatupangia mambo ya kuongeza rates za mashamba katika Nakuru. Wanatupangia mambo ambayo katika ile mswada tulipitisha tulikuwa tumeweka nafasi ya kwamba kuna watu ambao watakuwa exempt, watu kama makanisa, mahospitali, watu ambao wanaekeza na ambao wanaweza fanya tupate vijana wetu wapate kazi. Lakini tunasikia kwamba kuna mabwenyenye ambao wamejiwekea hiyo exemption na wakanyima makanisa, na sasa wanaelekea kuongeza kodi na mikutano inafanywa usiku, na hapa tuko na bunge ambayo imetengenezwa na pesa ya wananchi ili tukuje tu debate mchana hadharani mambo ambayo ni ya Mungu. Sasa sisi tumekuja hapa kusema, tunasimama na kusema hakuna majority leader tutaletewa by force. Ati ili sheria ambazo ni za kugandamiza mwananchi wa Nakuru zipite hapa. Tumefika mwisho na tumekwama na tumesema freedom Nakuru freedom. Freedom. Freedom Nakuru freedom. Freedom. Okay, kwa majina ni Anthony Kamau, mwakilishi wa watu wa Nakuru East Ward. Na niko hapa kwa niaba ya watu wa Nakuru town mjini, hasa wale ambao wanaishi kwa manyumba ya county. Mepata habari ya kwamba kuna mpango wa kubomoa hizo nyumba usiku. Ndio maana mikutano inafanywa usiku ili watu wetu waweze kufurushwa. Na tumesema hivi, sisi tulichaguliwa na raia na hatuko hapa kutetea mabwenyenye ama kutetea watu wachache. Sisi tutasimama na wananchi na tuone ya kwamba hizo nyumba zitabomolewa. Wengine wetu tumezaliwa kwa hiyo manyumba na tumelelewa hata tumeoa kwa hiyo manyumba. Na hatutakubali watu wetu waweze kufurushwa. Kuna mpango ambayo inapangwa ya kufurusha wale watu ili watu fulani wapatiwe zile mashamba kama waweze kujenga nyumba zao za kukodisha. Na tunasema hivi, hii nyumba haitatumika kuraba stamp vitu ambavyo havistahili, na ndio maana tunasimama na ML wetu ambaye ni Mutai ili kutetea watu wetu. Our authority tunatoa kutoka kwa wananchi wa Nakuru, hasa Nakuru East Ward na Nakuru Town mjini. Kwa hivyo nasimama kwa kusema ya kwamba kwa pamoja hatutakubali watu wagandamizwe. Nakuru watu wanaumia, watu wanapiga kelele na wanauliza wawakilishi wetu wako wapi. Tungependa kuwaambia kwamba wawakilishi tuko hapa na hatutakubali tuone ya kwamba mnanyanyaswa. Asante.